Bwana, mimi niwaambie kitu kimoja kwamba Simba sio mbovu na Simba sio kwamba ni timu mbaya sana. No, Simba ni namna gani tu ya uchezaji, yani mbinu ambazo wanaotakiwa kucheza ni kuzirekebisha kidogo, afikisha Simba ingie katika mfumo wake ule wa mwanzoni. Ukiangalia namna Simba anavyocheza, tuangalie katika defense line nyuma pale kwenye mabeki wake. Simba anaenda kucheza kama tuseme anacheza kama sinia. Yaani beki wawili katikati, beki wawili pembeni. Wale beki wawili pembeni wanakuwa wanabadilika kama winga, wanasogea juu. Mwisho wa siku hapa katikati wanaacha nafasi. Wakienda wanachelewa kurudi. Ina maana sasa inawalazimu wale mabeki wa katikati kutanua kidogo. Na hapo ndipo ambapo pana ugonjwa mkubwa sana wa Simba. Na ukiangalia magoli mengi ambayo Simba amefungwa ni magoli ambayo yanatokea pale pale katika mabeki wao. Maana yake nini? Kwamba wanavyokuwa wamepanda kwenda juu, hapa katikati wameacha mabeki wawili. Mabeki wawili nao wamesogea kwa ajili ya kucover zile space zake za pembeni. Mwisho wa siku unakuta kwamba kama una kiungo mnyumbulifu na forward mwenye akili, anakupitishia mipira yako pale pale ambapo mabeki wapo. Ukiangalia goli ambalo limetokana na ambalo lilitokana na Faisal akamtupia Sadoni pembeni. Ukiangalia ule mpira haujaanzia kwamba yani madhara ya ule mpira haujaanzia pembeni. Madhara ya ule mpira umeanzia katikati. Maana yake umechukuliwa mpira katikati, wakaangalia mabeki wamesogea. Mabeki wa katikati nao wamesogea. Sadoni akatanua kwamba huyu winga hawezi kunipata au beki namba 3 na 2 hawezi kunipata. Kwa hiyo ule mpira ulipigwa moja kwa moja, pasi iliyonyoka kutoka katikati ambapo ilitakiwa wale mabeki wao wameshaweka marking ya kutosha. Mpira ukamkuta Saduni akaingiza ndani akafunga. Na ukiangalia goli la pili ambalo amefungwa Simba ni the same, ni goli lile ambalo ukiangalia watu wengi bado wameshindwa kulichambua kwamba ugonjwa wa Simba uko wapi. Ugonjwa wa Simba mpaka anapoteza game hii si kwamba Simba ni mbovu. No, Simba ni nzuri na Simba iko vizuri. Ila isipokuwa hapa katika upande wake wa mabeki hajaweza kutengeneza system iliyo bora kwa ajili ya kuweza kudhibiti ile mipira ambayo inakuwa ni hatarishi. Kwa sababu sioni mpira ambao unasema ule mpira ulikuwa mgumu beki hawezi kupata. Hapana, mpira yote ilikuwa mepesi. Na kukumbusha, unaikumbuka game ambayo Clement Mzize anamfunga Simba ambao pass imetoka moja kwa moja kwa Pacome. Manake nini? Mpira umetoka pale pale ambapo mpira uliochezwa juzi wa Faisal na mpira uliokuja kupigwa Pacome hauna utofauti sana. Mpira umetoka pale pale. Karibu tu Pacome kausogelea, kaupiga outer pass, umezunguka, beki yuko mmoja, Mzize amekimbia, ameuguta mpira kaenda kufunga. Manake ukiangalia makosa ambayo anafanya Simba na makosa aliyofanya katika game ya Azam, makosa ni yale, hayana utofauti. Kwa hiyo ugonjwa wa Simba sio kama ni mbovu wala sio uongozi, kwa sababu uongozi naamini hauchezi mpira, bali ugonjwa wa Simba ni kustibu lile tatizo la pale katikati. Manake kocha inatakiwa aumize akili kwamba kwa nini ninaruhusu magoli? Mbona hapa juu wako vizuri? So far Simba anakaba vizuri, Simba anachezesha vizuri, Simba anatafuta goli kwa udi na uvumba namna gani ambavyo wanaenda kulifunga. Lakini ukiangalia namna defense yake ya nyuma jinsi ilivyokaa, pale ndo penye matatizo. Maana yake anaruhusu golikipa wake kukutwa na mpira mara kwa mara. Kwa hiyo huo ndo ugonjwa wa Simba. So kama una maoni yako, dondoka maoni yako hapo chini, kisha usisahau kusubscribe. So mwingine anayezungumza hapa ni Kanzale. Bye bye.